Hii ni Baraka One TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka One TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka One TV. Kwanza ni habari za moto. Kinshasa. Jiji la Kinshasa lavamiwa na waasi wa Mobondo. Kivu Kaskazini. Lori 9 zenye silaha na wanajeshi wa kutosha kutoka nchini Rwanda waingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwasaidia M23, RDF na Alliance Fleuve Congo. Polisi ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yapewa magari mapya na pikipiki mpya pamoja na vifaa vingine vya kazi ili kuweza kuwawezesha kufanya kazi yao kwa ubora na utulivu zaidi. Fizi. Orfe Kamengele, kijana anayetaka kugawa mkoa wa Kivu ya Kusini, akutana na viongozi mbalimbali wa dini na viongozi wengine ndani ya tarafa la Fizi na kuzungumzia jinsi ya kuweza kukata mkoa huo wa Kivu ya Kusini. Hii ni Baraka One TV. Na karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka One TV, na ili uweze kuwa pamoja na sisi ni kuendelea kuwa pamoja na B1 TV na kusikiliza taarifa zetu za habari kila siku asubuhi, pamoja na uchambuzi wa habari za moto ambao unapata mchana pamoja na jioni. Mimi ni Rajab Akili Kabonga, na moja kwa moja tuanze kwanza na taarifa hizi kutoka uko maeneo ya Fizi, ambako Orfe Kamengele, kijana anayetaka kugawa mkoa wa Kivu ya Kusini, akutana na viongozi mbalimbali na kuzungumzia jinsi ya kuweza kukata mkoa huo wa Kivu ya Kusini. Akizungumza na waandishi wa habari mbalimbali katika tarafa la Fizi, bwana Orfe Kamengele amekuwa mstari wa mbele kuweza kuwaonyesha raia wa tarafa la Fizi na wale wa Uvira umuhimu wa kuweza kugawa mkoa huo, maana mpaka sasa hivi mkoa wa Kivu ya Kusini ni kama vile sisi watu wa ngambo ya chini tunahachwa nyuma na wenzetu ambao wanapatikana maeneo ya Bukavu na sehemu zingine. Tumekuwa tukipambana mara kwa mara ili kuweza kuwaonyesha shida ambazo tuko tunapitia, kama vile barabara, maji, umeme, maendeleo. Huku kwetu sisi tunakuwa hatuoni ambacho kinaendelea, na miradi yote iko inafanyika Bukavu na sehemu zingine, amenukuliwa bwana Orfe Kamengele. Akiwakusanyisha watu makumi katika jiji la Baraka, ambako aliweza kuwaonyesha umuhimu wa kuweza kugawa mkoa wa Kivu ya Kusini, na hivyo akidai kwamba ni lazima waweze kupewa mkoa wa North Tanganyika ambao utakusanya Uvira, Fizi pamoja na kipande kingine cha Mwenga ili kuweza kuimarisha uchumi wao, na makao makuu ya mkoa huo yanatarajiwa kuwa ndani ya jiji la Baraka tarafani Fizi, kitu ambacho anasema kwamba kitawezekana, na hivyo anahitaji wananchi wote kuungana naye mkono kwa mkono ili kuweza kutimiza kile ambacho anasema kwa upande wake kitasaidia sana maendeleo ya mikoa hiyo ambayo utakuwa ni mkoa mpya wa North Tanganyika. Orfe Kamengele amekuwa akipambana mara kwa mara, na baadhi ya maswali ambayo aliulizwa kupitia Baraka One TV ni kwamba je, kuna mkono wa wanasiasa wote ambao wako nyuma ambao wanakusukuma wewe ili uweze kuitisha mpango huu? Aliweza kujibu kwamba hakuna mwanasiasa ambaye yuko nyuma yake, ila ni nguvu na kile ambacho yeye anaamini katika kuweza kuleta mabadiliko, na hivyo jukumu lake ni kuona hatima ya wananchi jinsi wanavyohangaika na kuteseka kwa kubaki nyuma kimaendeleo. Na anasema kwamba endapo mkoa utagawanyika, basi maendeleo yatakuwa ni rahisi, na watoto wa wote wa Uvira, Fizi na sehemu za Mwenga wataweza kunufaika, na hivyo hawatakuwa na shida tena, maana kila hitaji ambalo watalitaji wataweza kulipata, ikiwemo maji safi, barabara nzuri, matibabu pamoja na umeme na vitu vingine kadhaa vya kimaendeleo.
Bwana Orfe Kamengele amekuwa akipambana ili kuweza kutimiza azima hiyo, na wameanzisha mkusanyiko wa kukusanya sahihi za wananchi kote Fizi, na zoezi hilo linaendelea kwa watu kuendelea kusahini wale ambao wanataka mkoa wa Kivu ya Kusini uweze kugawanyika, na wale ambao hawataki pia mkoa wa Kivu ya Kusini usiweze kugawanyika, wote watasahini, na kisha vikaratasi hivyo vitaweza kupelekwa serikalini na kutafuta namna ya kuingiza bungeni ili wabunge waweze kupigia kura na kuona kama idhimisho hilo litapitishwa na bunge na hivyo kuweza kupata mkoa wa Nor Tanganyika, yani Tanganyika ya kaskazini baada ya ile ya Tanganyika ya kusini ambayo ni Kalemi. Hii ni Baraka One TV. Na baada ya kuweza kusikiza taarifa hizo kutoka Fizi za kijana Orfe Kamengele ambaye analilia mkoa wa Nor Tanganyika uweze kugawanyika kutoka Kivu ya kusini ili kuweza kuleta maendeleo chanya katika mikoa katika mkoa huo mpya ambao anaamini kwamba utawasaidia wananchi wengi kuondokana na umaskini na pia kupata maendeleo ya moja kwa moja. Na tuingie na habari hizi. Polisi ya taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweza kupokea magari mapya pamoja na pikipiki na vifaa vingine vya kazi ambavyo vitawezesha kuweza kufanya kazi yao kwa umakini zaidi. Imekuwa ni jambo la la ghafla, maana sio wengi ambao walikuwa wanalitarajia. Watu wanazoea kuona kwamba polisi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikidharaulika mara kwa mara na hivyo kuishi katika mazingira ambayo yanakuwa sio mazuri kwa kuvaa magwanda ambayo yamechafuka na pia kutembelea magari ambayo yameharibika. Lakini hii mapema ni kwamba operesheni imefanyika ya kuweza kutoa magari takriban 50 kati ya yale 250 ambayo yalikuwa yanahitajika pamoja na pikipiki 20. Magari haya ambayo yameweza kutolewa na waziri wa mambo ya ndani ambaye anahusika na masuala haya ya ulinzi na usalama wa taifa, na kuweza kuyatoa haya kwa Jenerali Alongabo ambaye ameweza kuyapokea. Hayo magari yataweza kusaidia kwa jeshi la polisi kuweza kuimarika vizuri na kuweza kufanya kazi yake kama vile ambavyo inavyokuwa inastahili siku zote. Polisi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikisuasua mara kwa mara kwa mavazi na kwa mambo mengine ya kiufundi, na hivyo kufanya kuonekana kuwa nyuma sana na pia kufikia hadi hatua ya kudharaulika pia na wananchi, maana ni kama wamekuwa wamebaki nyuma sana hivi kimaendeleo. Hatimaye serikali imeweza kubaini hilo swala na hivyo kuweza kulishughulikia kwa kuwapa magari mapya na vifaa vingine vipya kwa ajili ya kuweza kukabiliana na mambo na changamoto mbalimbali za kikazi. So hiyo ndio hali ambayo inaendelea sasa hivi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na polisi hawa wanahitajika kuweza kutumia vifaa hivi vizuri na kuweza kulinda mali hizi vizuri, maana inazoeleka kwamba mara nyingi vifaa vinapotolewa kwa ajili ya kazi ya serikali wale wasimamizi huwa wanasimamia vibaya na hivyo kusababisha vifaa kuweza kuharibika. Mara unakuta magari yanaanza kuchomolewa baadhi ya vifaa zikiwemo injini za gari na vitu vingine, kitu ambacho kinakuwa kinarudisha pia usalama wa taifa nyuma na jeshi hilo la polisi kuweza kurudi nyuma. Kwa hiyo kama watatumia vifaa hivi vizuri, basi polisi watakuwa wapo katika hatua nzuri na hivyo kufanya kuweza kusonga mbele na kuendelea kufanya kazi yao kwa umakini na kwa uweledi wa hali ya juu. Hii ni Baraka One TV. Na moja kwa moja turudi jijini Kinshasa ambako waasi wa Mobondo wamerudi tena baada ya kuweza kusambaratishwa mwaka moja na nusu iliyopita, ambao walianzia katika maeneo ya Mai Ndombe kwa Mutu na hivyo kuweza kutanuka mpaka kufikia katika mkoa wa Kwilu, na hatimaye Kinshasa imeweza kuwa katika hatari kubwa baada ya wimbi la Mobondo kuweza kuvamia na hivyo kuanza kuyumbisha usalama ndani ya jiji kuu la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa. Ambaye ni bugumese wa maeneo ya Maluku
ameweza kuzungumza na vyombo vya sheria na vyombo vya habari vile vile, na kuweza kuionyesha serikali hali ambayo iko inapitia maeneo ya Maluku, na hivyo kuweza kuwataka serikali kusimama ili kuweza kuhakikisha kwamba wanamgambo hawa, waasi hawa, wahalifu hawa wanaweza kushughulikiwa, na pia kuweza kufanya wananchi waendelee kuishi kwa amani pamoja na utulivu. Ni kwamba waasi sasa waanza kutanda kote jijini Kinshasa baada ya waasi wa Mobondo kurudi upya, na hali hii inasababisha mazingira kuweza kuwa mabaya kwa wananchi na kushindwa kabisa kustahimili na kushindwa kabisa kuweza kufanya kazi zao za kila siku, amesema hivyo burgomestre wa maeneo ya Maluku. Kinshasa ni mji mkubwa ambao una vitu vingi na una mambo mengi. Endapo waasi hawa wataachiwa nafasi, basi kuna uwezekano wa kuweza kuleta madhara makubwa, na hivyo kusababisha pia mwanya wa waasi wa M23 kuingia na kuweza kuvuruga usalama wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka 1 TV. Na baada ya hizo taarifa za jijini Kinshasa, moja kwa moja turudi Kivu ya Kaskazini, maeneo ya Kibumba. Lori 9 zenye silaha na wanajeshi wa kutosha kutoka nchini Rwanda waingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusaidiana na jeshi kusaidiana na waasi wa M23 Alliance Fleuve Congo na RDF UPDF ya Uganda. Kupitia vyombo vya habari, mashirika ya kiraia yameweza kubainisha na kusema kwamba zimeonekana lori takriban 9 ambazo zinasheheni wanajeshi na silaha za kutosha ambazo zimetoka Rwanda na kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni lengo la kwenda kusaidiana na waasi wa M23 ambao hawachoki kuendelea kudhibiti baadhi ya vijiji, na lengo likiwa ni kuchukua Lubero nzima na kusonga mbele na kuangukia ndani ya jiji la Goma. Wanaharakati hawa na mashirika ya kiraia yameweza kuiambia serikali na kuonyesha kwamba hali hii inakuelekea sio kuzuri, na hivyo kutaka serikali kuweza kuchukua majukumu yake mkononi ili kuweza kudhibiti mazingira haya, maana endapo watawachia wazi, basi vikosi vitazidi kuingia na hivyo kusababisha nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuendelea kuwa na machafuko zaidi, maana wanajeshi wengi wanatoka Rwanda na kuingia kuisaidia M23. Itafahamika tu kwamba M23 ni waasi ambao wametokea Rwanda wakiwa ni Wanyarwanda ambao wanajivika ngozi ya kikongomani, na kati yao pia kukiwa vibaraka wa kikongomani ambao wanafanya nao kazi ili kuweza kutimiza adhima yao ya kugawa nchi mara mbili, kitu ambacho serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikipingana nacho. Na pia wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hawahitaji nchi yao kuweza kugawanyika, lakini Rwanda wanahitaji kuigawa Kongo ili kuchukua kipande cha nchi hiyo kukipeleka ndani ya nchi ya Rwanda, kitu ambacho ni kigumu sana kuweza kufanyika. Serikali ya Rwanda imekuwa ikikataa mara kwa mara kwamba yenyewe haiwasaidii waasi wa M23, lakini ukweli unazidi kubainika, maana Umoja wa Mataifa umetangaza kwamba kuna wanajeshi wasiopungua 4,000 wa Rwanda ambao wako nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kinyume na utaratibu. Hii ni Baraka 1 TV. Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka 1 TV, habari hizi za moto za asubuhi ya hii ikiwa ni tarehe 30 za mwezi wa 8 2024. Ungana tena na sisi mchana na jioni kuendelea kupata uchambuzi wa habari za moto ambazo tunakuletea mara kwa mara, na mimi ni Rajab Akili Kabonga, the one in Olentown DJP, na hii ni Baraka 1 TV.